Sasa mtoto wenyewe ameenda wapi aki? Tangu asubuhi hata ashiki simu. Mimi nitaambia wazazi wake aje na anafaa kwenda Christmas. Sasa nitaanzia kumtafuta wapi? Ini stress. Mtoto wenyewe akuja Nairobi, apotelee Nairobi. Taanzia wapi mimi jamani? I love you. Nishtua ni Susan. Unakaa tu na wasiwasi mingi hivi. Mimi nakwambia msenye tangu asubuhi mimi sijamuona. Hujamuona? Mimi sijamuona. Niliamka asubuhi hayuko, hata sijui alitoka saa ngapi. Huyo pengine ameenda tu kutembea huko, atarudi. Wewe unasema unaona ni msichana hata hajakaa for long, amejua mashimo lini na hajakaa huku sana, unajua anafaa kuenda holiday. Pengine ameenda kutembea ajue nchi venye iko. Ajue kutoka asubuhi, si hata mtu usema akitoka anatoka tu hivi kama mwizi anaenda. Simu yake yenyewe, simu nikipiga hashiki. Ama kuna vile ulimkosea? Mimi tulikuwa sawa. Yo mama, saa zingine mnapendanga kukosea mama. Hapana, tulikuwa sawa na mimi hata jana akienda kulala tulikuwa sawa. Asubuhi kuamka mimi sijampata. Mimi nashuku maybe kuna vile umemkosea. Hebu leta hiyo simu yako tujaribu kumpigia sababu yangu hashiki. Mimi nashuku kuna vile wewe umemkosea huyu mwanadada huyu. Sasa tuone ama atashika. Mwenyewe hata inaingia voicemail yake. Sasa mimi najua hapo kuna shida. Sasa tunafanyaje? Mimi najua mama yake ako karibu kunipigia sababu alikuwa anajua kesho asubuhi mapema anafaa kupanda gari aende. Akinipigia simu saa hizi nitamwambia aje. Saa hizi utamwambia tu ameenda ama utamdanganya hata umeshamtuma kwa duka. Wewe unajua ni mtoto wa msichana, uanze kusema ni utadanganya, utaanzia. Huyo ni msichana mkubwa. Sasa ndio mama yake anapiga. Mimi nitamwambia nini? Asimwambie, si vile nimekuambia kuongea naye. Mimi sasa nitaongea naye nimwambie msichana hapo wapi. Mimi sitaongea naye. Wewe receive hiyo simu uzungumze. Nizungumze naye nimwambie hapo wapi. Wewe hapana, tutamwambia mtoto wako wapi. Si mtoto ni mkubwa saa hii, pengine ameenda kutembea na wachumba hapo. Wewe ongea. Hapana, mimi nitampigia nikishajua kweli mahali mtoto wako. Sasa hizi unajua venye atawaka, nimwambie mtoto wake hayuko hapa. Na yeye already anajua mtoto wako hapa. Nitamwambia ako wapi. Wewe uone mimi ndio niko kwa ngori. Ni mimi nilimleta, wewe hakuna mahali. Hakuna ngori yenyewe uko kwa ngori. Hakuna, si wewe ndio ulikushinda na yeye hapa. Mimi si kwa mimi nilikuwa nimeenda kazi. Sasa unaona ni. Kwa hivyo wewe zungumza na hiyo simu. Hapana, nitampigia baadaye. Huyo ni msichana mkubwa, pengine amepata mchumba huku, ameenda kuzunguka, pengine ameoleka. Unajua sasa hivi mimi sina shida kuolewa. Huu ni msimu wa sherehe. Sina shida lazima kuolewa, lakini angeniambia. Utafuata msichana mkubwa kama hiyo sidhani kama ni haki kwa mtoto. Kwani kuna jambo unajua? Unazungumza. Hapana, si eti najua, lakini huyo ni mtu mkubwa. Huyo ni mtu mkubwa. Sasa kwa hivi unanisaidiaje? Atakuja tu mwenyewe. Huyo ni mtoto mkubwa, kwa hivyo yeye atakuja tu. Wewe ungezungumza na hiyo simu uone ni nini itafanyika. Sawa, zungumza na hiyo simu. Nitampigia.